Wanzani wangalizi wastahamilifu wahi alkomoria usikwaleo nungarjundao harama omjiwa vuvuni harama yibambao kodi hode za jiri zenti urala nizohuja baina ya ho wakazi wa homji wa vuvuni ibambi hao mazababi na ikao sha wanduwa jausha homji wa nduwani harama yibambao baadabanu wakazi wa vuvuni warikubalia ya alkomoria nana ya radio nukto FM harama mpango haurambe mkonti maksusu ikawa kahu jawaruneshie izu ikawa udezajiri harma ezensihu rala nizohuja harma omji wa vuvuni ulihondao wa jowonesa haule na uraji enamna ikawa doza mkiniha zajiri wajawu uri amini yoyo kaya inudekadwa ni kudurwa sha amesha babisa omaniunu indeze arudhi za mababani nasina rishidie iwakala wa homji wa vuvuni harma ibambao ya kubali ujibu omkonsi unu namne kawo doa parihaniha na mze wahatu check Ali Omari nguzi wonesu haule na uraji inamna umani unu walisa neze fikra ikawo nguwajoka nizo nomtsango wajohutajia hosunuma idawula nana elebavu ilize nongozinu zikaze kifu dingwe mtukufu wahe radio alkomore FM nukto FM Tengo jitukufu na mji wa Kunda sanya haban. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kari shukuri yao mji hao. Ujurishilie bege kujarilaha shakari jatukiwa. Zorzo hambia nuka ya Yahuwa ya abira. Haruma ibavyama babani. Mipaka ya mji wa vuvuni. Suhaili ya mji wa vuvuni wajiri kafatirei kabisa gamu mashababi wa mji wa vuvuni na mashababi wa mji wa ndwani wazigara ze arwe za mzungu na babazi uzishindania haina rungu ambao kaya ulo hako uzire yende mahakama Isuala hingyo mahakama, hata wakawaka zizi wakaya, le 28 anise, mesema ulu, le mahakama ijo tranche. Shakabula we mahakama isi ya ukaya, rahare mahakama ija jitamuka, kabasi na fasi ya ukaya, mre ni wafufuni, no wanruani, wana ujo haenda wafanyazi. Sheku indisha fufuni, wabiri wa hundu wafanya fondasyon. Vao aja warge bulldozer wende warda utrasi vao waundra na yuzi jani mizo zombili reshekao cha reshekuli cha vuvuni reshekuli cha ndwani waundra na hiyo ziakatini zo hizo wanjana zibani wanjana zibani hapo eza kaujiri zijiri wandu wakoza na nahafa wafuma na nyasi wa ndwani na mananyasi wa shibuvuni kwa vote ya madanu na kweza makututu ngeni marufuzi ya katizi tuloni zwa msaini mnyezi kwa hajali ya zongi zosika ufanyi shiha hawiri neisha ndarumeri hawiri neema mera uwa ili rewa mera wa heba mba uya hari reba mba uya mbwa aizo omijua vuvuni karijazi juwa mwandu wala hari wala mwizu Omji wa vuvuni kwa jatanga asilani harwazi nguhizu. Omji wa vuvuni kwa jitowa ukatu harwazi nguhizu. Omji wa vuvuni kwa laaniyo ishe itrendwa shajiri. Omji wa vuvuni kwa mba ukaya karitibu hari. Ukaya hali itrendwa shifanyo ni mji. Waha instance niraru haruma mji. Waha shikawo isha wababa. Nukizo kwa jazinga ishiwa katuzijua. Wahashika ushana mji yokezo kasusi jua bajo kabo starabu hashika osha komite lokali shako starabu kasusi jua onge mji wa vuvuni wa hanao walamba jitwaru mwale su ala hilo kapatu lijua hata na umba la anio sheitendwa mji wa vuvuni kwa tsahe mahakama yende haraka Inamuze, inamuze haki ya hundu. Inamuze upano heshe itendwa, eniyafanya, eniyaruahitwa, ya hukumuno. Mjavungu wa jitamkao, muafaka.
Omjiwafungu wa chitamuka uka ya ze arudi zinu zilo sababu ya henkolo inu mahakama mahakama ne namze ujuka ngena haki ya hundane omjiwafungu ni embarugu ambao nzima yuende mituaka ya hundu haina ujuka ngeiho eka mbushi, eka mzungu, eka mzuani eka mbajini, eka mwamahame ya tonjwa ukaya ngevuvuni shamja vuvuni kwa suzi ya asulani na mbona haki ya aruhiho yoya hali shaduka ya jukaya ngevuvuni ya uruba mjavuni wali mwage mjavuvuni zahandani ukaya mjavuni kwa zingara watoto wanikesha ndarumeri watu wapehebili kari waka wakasababu Omjavuvuni, wajamu huwa, hani mahalalathimu, haujitora mwesu alailuka ya kalijawa husu, na angu anze mahakama, haraka, haraka, ikata shawiri, zengozini zi wakaza kifu, itselele tena, na angu ala aniyo, ishetelua isho, nana chifanuni isho, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.